Mwimbieni Mungu, dhihirisheni upendo wake, mvikeni taji lake la ushindi kwa sifa. Mwimbieni Mungu, dhihirisheni upendo wake, mvikeni taji lake la ushindi kwa sifa Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, leo kanisa linaanza Jumapili ya kwanza ya Majilio, kipindi cha kwanza cha mwaka wa kanisa, mwaka wa kanisa A. Na hivi basi, Majilio ni nini? Majilio ni kumngoja Bwana ambaye anakuja kwetu. Imetokana na lugha ya Kilatini Adventus, lakini Kiingereza Advent, na Kiswahili ndiyo Majilio. Na majilio haya tunamngojea Kristo kwanza kabisa katika ujio wake wa kwanza pale alipozaliwa Bethlehem, lakini pia tunamngojea Kristo katika ujio wake wa pili ambao kila mmoja wetu kwa nafasi yake atakuja na atakuwa na Kristo uso kwa uso. Lakini pia kuna majilio ambayo tunamngoja Kristo katika maisha yetu ya kila siku, maisha ambayo tunapata katika
matukio mbalimbali. Katika sherehe tunamkumbuka Mungu, anakuja anakuwa pamoja nasi hata katika mateso, na hivyo basi Kristo anakuja miongoni mwetu katika matukio hayo mbalimbali ya maisha yetu. Lakini basi kwa kuwa tunaelekea mwisho wa mwezi pia wa marehemu, basi leo katika misa hii tunamwombea marehemu Theodos na Celestina Kokuteta. Misa imeombwa na Joseph Luta. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga milele uangazie. Wapumzike kwa amani. Amen. Pia muumini mmoja anamshukuru na muungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Wajalie waumini wako hali ya kumlaki kwa matendo ya haki Kristo wako anayekuja, ili akisha kumweka kuumeni kwake wapate kuumiliki ufalme wa mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Somo la kitabu cha nabii Isaya. Isaya sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima,
na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, kuwa panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vitu tena kamwe. Enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
umekaribia kuliko tulipoanza kuamka. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na uwizi, bali mvae Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. na Mathayo. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 37 hadi 44. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo tutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani Mwana wa Adamu yuaja. Neno la Bwana. Katika Kristo, mwanzo wa misa nilitoa
utangulizi wangu juu ya nini maana ya Majilio. Na basi leo, kama ambavyo nimewaeleza, kanisa linaingia rasmi mwaka mpya wa kanisa kwa kuadhimisha Jumapili ya kwanza ya Majilio. Majilio, kama nilivyosema, ni kipindi cha neema, kipindi cha kutafakari ujio wa Bwana na kujiandaa upya katika maisha yetu ya kiroho. Kanisa linaanza mwaka mpya kwa kutualika tusisimke, tukeshe na tuwe tayari kwa sababu ya Bwana yuaja. Na hivi Kristo anatualika sisi ili tuweze kukesha, na kukesha huko ndiko ambako kutatufanya sisi tutambue ujio wa Kristo katika namna tatu ambazo niliwaelekeza mwanzoni, kwamba ujio wake wa kwanza wa kihistoria alipozaliwa Bethlehemu. Huu ni ujio wa kwanza tunaokumbuka kila Krismasi. Mungu anajifanya mtu, akazaliwa katika umaskini wa hori la ng'ombe ili kutuokoa. Ujio huu unatukumbusha unyenyekevu, upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Na ujio wa katikati ambao anavyokuja Yesu Kristo, tunamngoja katika masakramenti na katika neno la Mungu, kama vile ambavyo tunajua wazi pale ambapo tunapopokea masakramenti kwa kumngojea Kristo, tunajiandaa na baadaye tunampokea yeye katika sakramenti. Na ndio maana kanisa linahimiza Wakristo wapokee masakramenti, kwa kuwa katika njia hiyo tunakuwa tunampokea Kristo mwenyewe. Lakini pia kanisa linasisitiza waamini wasome neno la Mungu, kwa kuwa katika kusoma neno la Mungu tunampokea Kristo, yule ambaye tunamngoja daima. Kama ambavyo mtakatifu mmoja alichasema kwa Kiingereza kwamba ignorance of scripture is ignorance of Christ. Kama hujui Biblia, umjui Mungu, umjui Yesu. Kwa kuwa katika kusoma neno la Mungu tunampokea Kristo mwenyewe ambaye tulikuwa tukimngojea. Na mwishoni, ujio wa mwisho ni siku ya hukumu ya kila mmoja wetu. Yesu anakuja tena katika utukufu kuhukumu wazima na wafu. Hakuna ajuaye siku wala saa. Ndiyo maana Majilio ni kipindi cha kukesha, kuamka kutoka usingizini, na usingizi huu wa dhambi, na kuishi uadilifu tukimngoja Bwana. Hiyo ndio maana halisi ya Majilio. Sasa kama Majilio ni kipindi ambacho tunaambiwa tukeshe, kukesha maana yake nini? Kukesha sio kukosa usingizi. Kwa hiyo kukesha sio kukosa usingizi wa mwili, bali ni hali ya uangalifu, hali ya kujiandaa kiroho. Huko ndiko kukesha harari. Kuwa makini na maisha yako ya kiroho, huko ndiko kukesha. Kuepuka usingizi wa dhambi na mazoea mabaya, ulegevu wa imani. Kuishi kama Mkristo, kama mtu anayejua kwamba Bwana anaweza kuja saa yoyote. Huko ndio kukesha. Kuweka moyo safi, msamaha, upendo na utayari wa kutenda mambo na matendo mema. Huko ndiko kukesha. Kwa hiyo sisi hapa, ndugu zanguni, katika jumuiya zetu, kama kweli tunakesha, ni lazima tutoe msamaha. Kama kweli tunakesha, ni lazima tuwe na upendo kwa jirani. Kama kweli tunakesha, ni lazima tuwasalimie wenzetu. Kwa kuwa mpo watu ndani, hata mlivyoingia leo ni Jumapili ya kwanza ya Majilio, hamjasalimiana, basi mgeukiane tu. Mgeukie mwenzako, mbona mnaogopa? Si ndio mko hapa
Tujue, hebu mgeukie sio kwa jicho la husuda, jicho jema. Mgeukie walao msalimie. Mwaka umeisha, watu hawajawahi hata kutoa meno hayo. Kila siku unakuja unafikiri umekula ndimu, huko sio kukesha. Ndugu zangu, kama kweli nafsi zetu zinaona, kila mmoja wetu anafikiri moyoni mwake, wewe hujawahi mkosea mtu? Sasa kwa nini ukikosewa unadhani ndio mbingu imekosewa? Unalalama kijiji kizima, unataka kijue kwamba umekosewa. Wewe nani? Kwa hiyo kukesha ni pamoja na kutoa msamaha. Ndugu zangu, nikiwauliza swali hapa, kwa nini nasema kipindi cha Majilio ni kipindi cha kwanza cha mwaka wa kanisa? Kuna vipindi vingapi? Kuna vipindi vingapi vya kanisa? Sasa kama unakesha hata vipindi vya kanisa uvijui, wewe unaona tu padri leo kavaa hii papo, kavaa hii, inaeleza kipindi bwana. Kwa vipindi vya kanisa kimsingi viko kama 7 hivi. Cha kwanza ni Majilio, ambacho ndio tunakianza sasa, maandalizi ya ujio wa Yesu, ujio wa Kristo. Cha pili baada ya Majilio ni Noeli, sherehe zile ambazo tunafanya sikukuu ya kuzaliwa kwa Kristo, ndio naondoka hivyo. Cha tatu ni kipindi cha kawaida, sehemu ya kwanza, maisha na mafundisho ya Yesu. Kwa hiyo kama unavijua vipindi hivi, hata ukijua tu Jumapili ya ngapi, hata kama hujasoma unaweza kuhubiri, maana unajua tu kwamba kama ni kipindi cha kwanza cha kawaida, tunazungumzia maisha na mafundisho ya Yesu. Yesu alifundisha nini? Alifundisha upendo. Kwa hiyo huwezi ukashindwa kuhubiri kama ndio unasema hujasoma, ila ujue vipindi vya kanisa. Kwa sababu najua kipindi cha kwanza baada ya Noeli ni kipindi cha kwanza cha kawaida na kinazungumzia mafundisho ya Yesu. Kuhangaiki na vitabu kama iko akili kichwani. Na kipindi cha 4 ni Kwaresima. Kwaresima tunafanya nini? Kwaresima ni kipindi cha toba, kufunga na sala zaidi. Kwa hiyo kifika hapa Kwaresima, katekisa hata kama umesahau vitabu natakiwa ujue kuhubiri. Unawaambia watu wasali, uambie watu watubu, uambie watu wafunge, na wakifunga wasio wanapeleka benki, wanawasaidia maskini. Na kipindi cha 5 ni Pasaka, ambao ni ufunguo wa imani yetu. Yesu anashinda kifo. Kipindi cha 6 ni kipindi cha pili cha kawaida, ambacho tunazungumzia kuishi imani katika maisha ya kila siku. Na kipindi cha mwisho wa mwaka wa kanisa ni sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme. Si ndio tumesherehekea Jumapili iliyopita? Ndio maana leo tunaanza kipindi cha kwanza. Sisi tumeelewana? Jamani, tumeelewana ndugu zangu? Ndio. Mambo ni marahisi. Kwa hiyo hapo nakuwa maliza vipindi vyote vya kanisa, mwaka mzunguko wote. Kwa hiyo hata utajua padri atavaa nini. Majilio padri anavaa nini? Nimevaa nini? Zambarau. Noeli padri anavaa nini? Nyeupe. Kumbe mnajua, unaona? Baada ya Noeli kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa cha kwanza, padri anavaa nini? Tunakwenda hivyo. Kwaresima padri anavaa nini? Ndio? Zambarau. Hii hapa. Haya, Pasaka padri anavaa nini? Mnaona mnapojua mambo. Baada ya Pasaka kipindi cha pili cha mwaka wa kanisa wa kawaida, padri anavaa nini? Twende kazi. Mwishoni kipindi cha 7 mwaka wa kanisa, sikukuu ya Kristo Mfalme, padri anavaa nini? Nyeupe. Sasa simejua zote. Panga vitu kichwani. Na hapa sasa kuna sikukuu chache. Pentekoste atavaa nyekundu, si ndio bwana? Ndio. Ambazo ziko ndani ya kipindi cha kanisa. Kama ndani ya kipindi cha kanisa itatokea sherehe ya mtu ambaye alikufa kifo dini, atafanya nyekundu, si ndio bwana? Kama ni mtakatifu wa kawaida tunafurahia, tutavaa nyeupe. Kisha litujie imeisha. Sisi babaishi bwana, kwa mnaamka asubuhi unavaa tu kama unaenda kulima. Kuna utaratibu na mpangilio. Tumezungumza haya ili tuendane, tunaanza mwaka wa kanisa
twende sawa. Nikija hapa ukiona nimevaa tofauti hata kwa father, kadiri ya mafundisho ya siku ile, mbona kama ulitakiwa kuvaa kijani, kulikoni? Tunaelewa. Haya anaonyesha maono ya siku za mwisho, ambapo mlima wa nyumba ya Bwana utakuwa juu ya milima yote, na mataifa yote watamiminika kwa Bwana. Watu watasema, njoni twende katika nyumba ya Mungu wetu, atufundishe njia zake. Hapa tunaita kuwa watu wa amani, maana upanga utageuzwa kuwa jembe na mikuki kuwa miundu. Wito, enendeni katika nuru ya Bwana. Hilo ndio somo la kwanza, mwisho wa kunukuu. Tumemaliza. Kwa ndugu zanguni, kama unajisikia uvivu wa kutokwenda kusali, haujaenda mlimani, nenda mlimani. Wewe ambaye ufungi ndoa, hutaki kwenda mlimani, nenda mlimani. Zaburi inasema mwenye haki anafurahi kwenda nyumbani kwa Bwana. Nafurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Ni saburi ya kuomba tena amani, umoja na heri ndani ya nyumba ya Mungu. Ni wito wa kumpokea Bwana kwa moyo wa amani na upendo. Kwa ndugu zanguni, kama wazazi, kama walezi, tunalo jukumu pia la kutengeneza amani yetu, na amani hiyo tumeiona kwenye msaburi. Somo la pili, Mtume Paulo anatukumbusha kuwa wakati umefika wa kuamka usingizini, kwa sababu wokovu ukaribu zaidi. Anasema tuvae silaha za nuru, silaha za mwanga. Ndugu zangu wapendwa, na tuachane na matendo ya giza, ulevi, ugomvi, uasherati, wivu na mambo yanayoshusha utu wa mwanadamu. Tuachane na hayo mambo, tuzinduke toka usingizini, tuachane na hivi vitendo vya giza. Ni wito wa kuishi kama wanavyoonekana na nuru ya Kristo. Ndugu zangu, Injili tunamalizia inatoa wito wa kukesha na kuwa tayari, kwa sababu hajulikani siku wala saa ujio wake. Kama watu wa enzi za Noa walivyokuwa na gharika bila kutarajia, ndivyo itakavyokuwa kwa watu wasiojiandaa. Ujumbe huu, ujumbe mkuu. Mungu anataka sisi wana wake tujiandae, tusizalau muda ambao yeye anaweza akaja. Sasa ndugu zanguni, swali la msingi kila mmoja wetu, je, tunapokesha Kristo atatukuta wapi? Atatukuta tuko kazini, kwenye kazi za kila siku, tumshukuru Mungu. Atatukuta tupo kwenye umbea, tunawasengenya watu, tuendelee kumwomba Mungu tuamke usingizini. Je, atatukuta tunalalamika au atatukuta tunafurahi? Kila mmoja wetu ajitafakari mwenyewe. Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na karibu mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, anayezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wa hukumu
Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, naye ahudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, anaendelea kwa vinywa vya manabii, na sadiki wa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo wa ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Utufumbue macho yetu tuione na kuifuata njia yako ya wokovu katika maisha yetu ya kila siku, Bwana. Waongoze viongozi wote kujiandaa kutoa hesabu mbele yako kuhusu utawala na uongozi wao, Bwana. Utusaidie sisi wanadamu kuishi tukijua na kuamini kwamba Kristo atakuja tena siku ya mwisho kuwahukumu wazima na wafu, Bwana. Utuongoze kujitayarisha kwa toba, sala, kujinyima, anasa na matendo ya huruma, ili kuweka mioyo yetu tayari kumpokea Kristo atakapokuja, Bwana. Uwafanye waliojitenga nawe kwa udhaifu na tamaa ya mambo ya dunia kulipokea tena neno lako kwa amani, furaha na upendo, na hivyo kujiunga tena na jamii ya waumini, Bwana. Uwapokee marehemu wetu katika ufalme wako wa milele, Bwana. Na kila mmoja wetu aongeze ombi lake la binafsi.
Ee Bwana. Mungu Baba Mwenyezi, usikilize maombi yetu kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Siwezi kubaki Ninayo afya ya
zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea.
hii sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa ya sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu. Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea ambavyo tumepokea kutoka kwa neema yako, na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu yawe kwetu tuzo ya ukombozi wako wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale, hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Akatoa kikombe akashukuru tena, na aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakaomwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuuza ufufuo wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, na kushukuru kwa kuwa wamezalisha mbele yako na kutumikia pia na kusifu unyenyekevu, ili ushiriki mwenye damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuka kanisa lako ulionea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Lazarus Vitalis Msimbe na wakilero wote. Wakumbuke watumishi wako Theodosis Ndos, Celestina Kokuteta uliowaita kutoka dunia hii, wajalie wao wako kifo chao, washiriki pia ufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tukionywa na mafundisho yake Yesu mwenyewe, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi tukosea, usitutie katika vishawishi, lakini tuokoe maovu. Bwana, nakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuli kwa msaada wa huruma yako, tuopoe daima na dhambi, wala usifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujao Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, ulioambia mitume wako, amana cheni amani yangu na wapa, zame dhambi zetu za imani ya kanisa lako, upendo jalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi, na iwe rohoni mwako. Mpeane amani ya Kristo. Amani ya Kristo.
atatoa kilicho chema na nchi yetu itatoa mazao yake. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba yatufae sisi mafumbo tuliyoadhimisha, ambayo tangu sasa wakati tunapoenenda kati ya mambo yapitayo, tunaandaliwa kwa hayo kuyapenda mambo ya mbinguni na kuambatana na yale ya dumuyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa sadaka pili. apende kuwatakasa kwa uangavu wa ujio mwanao wa pekee, nanyi mlioweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza,
na kungoja kwa matumaini ule wa pili, awezeshe utajiri wa baraka zake. Katika maisha sasa hapa duniani, yeye awafanye imara katika imani, wafurahifu katika matumaini, na wenye juhudi katika upendo. Ninyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu za uzima wa milele atakapokuja tena katika utukufu wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.